Asanteni sana kwa kumkaribisha Murad. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi mbaya kuna raha na ustawi. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo.
inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Kinyamcha inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. Mheshimiwa Aladwa. Mheshimiwa Denis Waweru. Mheshimiwa Antonio Lucha. Mheshimiwa Sifuna. Mheshimiwa Esther Pasarisa. Mheshimiwa Biti Salache. Inawezekana. Leo ni leo. Atishina. Inawezekana. Amadu Maiko. Leo ni leo. Atishina. Inawezekana. Maleka, maleka, maleka. Leo ni leo. Tukane ndugu. Inawezekana. Baka siri, baka siri, baka siri. Leo ni leo. Tunaenda siri, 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 siri. Inawezekana. Mheshimiwa Aladwa, siri, siri. Leo ni leo. Atishina. Inawezekana. Asante. Leo ni leo. Lero, lero, ni lero. Lero, lero, ni lero. Mheshimiwa Yusuf Hassan Api. Asante, asante. Inawezekana. Pigia waheshimiwa wetu makofi mazuri kabisa. Makofi mazuri. Asante sana, inawezekana, leo ni leo. Tuko na rao, tuko na rao, tuko na rao, DJ, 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 nipe tuko na rao.
vijana wa rao, wa mama wa rao. Kila mtu na Raila twende hapa. Nipe, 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 nipe. Ati tuko na rao. Wewe ni mbogi ya rao. Tena, tena kamrao. Nasikia kamrao. Twende hapa. Tuko na rao. Wewe ni mbogi ya rao. Sema tena nisikie. Kamrao. Ati nasikia kamrao. Haya, twende. Inawezekana. Leo ni leo.
Asante. Thank you very much. Karibu sana mheshimiwa. Ambaye hawana mapato kama kuna njaa na chochote. Na nimesema kila familia ambaye hawana mapato kama kuna njaa na chochote. Kila mwezi utapata shilingi 6000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana. Sio kazi ya kumkuma bilbaro. Yani leo ni asimio. Mwaka huu ni asimio. Raila Odinga anatosha. Mbuga Safina wanatosha. Yani leo ni mwaka wa amani. Utapinga kura kwa amani. Amani kenda ya tu. Imagine, Kwa uchaguzi Kenya, tuwaombea viongozi wetu, tuwaombe kura bila uchochezi. Hatutasita Kenya, hatutasita Kenya. Amani Kenya, amani Kenya, msimu wa uchaguzi Kenya, wanasiasa twataka amani. Kudumishe amani Kenya. Kudumishe. Alaiko mtese kini. Kutoka Muranga. Kutoka Muranga. Asante sana. Watu wa Muranga. Asante sana. Tunachagua Raila Amolo Odinga. Asante sana. Asante. Asante sana. Asante sana. Safina wanatosha. Baba Raila Odinga. Tetezi wa anyonje, boga na mama Safina. Kazi safi muzire, Safina. Ano mayo mikono wagire. Boga, uchitapa kazi uzire. Tonda watabu, Raila uchigbira Safina. Tonda watabu, uchigbira ye boga baba. Leo ni asimio. Ay baba yao. Hello. Asimio. Shikilia. DJ ni perero ni lero. Asante. Pepe rusha kofia na hiyo bango ya juakali wekwe chini. Leo, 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 leo,
Ishi ambayo kuna raha na ustawi. Tunza wa mama wajane, ay, ay, ay.
basari watoto wasome. Hata watuza wa mama wajane. Naomba sote kwa jukwaa tuketi. Maafisa wa usalama mulio simama hapo mbele, tafadhali mupee viongozi nafasi sasa. Tunataka tuanze rasmi. Umati ulio simama hapa, umati ulio simama hapa, utupatie nafasi ndio tuanze. Utupatie nafasi ndio tuanze. Kama uko kwa jukwaa naomba uketi. Wananchi wapendwa, niwakumbushe kauli mbiu ya siku ya leo. Nikisema azimio, naomba unijibu inawezekana. Azimio, azimio, azimio. Hawa maafisa mulio hapa, naomba mutupe nafasi kwanza. Musonge ndio tuanze. Nauliza Kamukunji, mumemkaribisha Governor Charity Ngilu. Kamukunji, mumekaribisha Junet Mohamed. Mumekaribisha Peter Kenneth. Mumekaribisha Mheshimiwa Martha Karua. Wananchi wapendwa, mumekaribisha Poli Kapigade. Wangapi wanaamini Raila Amolo Odinga ndio rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Ebu weka mikono tena kama unaamini Raila Odinga. Asante sana. Sasa tunataka tuanze rasmi, na ninaomba nyinyi mliosimama hapa mutatuia radhi na wale mumeketi. Niombe sote tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa. Tuvue kofia zisizo rasmi na tusalie watulivu. Wimbo wa taifa. Salia katika hali ya kusimama ni mheshimu mtumishi wa Mungu Josephat Amukoe, ambaye ni askofu kanisa la Kipentekoste, atuongoze kwa maombi mafupi. Tunaomba. Mwenyezi Mungu Baba, muumba mbingu na inchi, tunanyenyekea mbele zako, sisi watoto wako. Tunakuomba Bwana, katika wakati wa leo tunamweka Raila Amolo Odinga mikononi mwako. Umemtoa mbali, na wakati wa leo unasema kwa neno, hata kama itachukua muda itakuja kutimia. Tunaona imetimia, twaiona kwa mbali, twaipokea kwa imani. Twaipokea kwa imani. Asante Mwenyezi Mungu kwa inchi ya Kenya. Tunaomba amani, tunaomba upatanisho, tunaomba ushindi, tunaomba ushindi,
kwa kila jambo ambalo umetenda. Uinuliwe e Bwana, pepo aweze kushindwa, vita iweze kushindwa, mabishano iweze kushindwa, amani yako na ipatikane kwa Yesu tunaomba, amen. Tupate kuketi kwa heshima. Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwe. Asante sana. Your Excellency, Prime Minister and African Union High Representative for Infrastructure Development, Engineer Dr. Raila Amolo Odinga, all protocols observed. I have been requested. Most humbly so. Asante sana. Wananchi wapendwa, wale mapato kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi ya maana, sio kazi ya kumkuma vilbaro. Yani leo ni asimio, mwaka huu ni asimio, Raila Odinga anatosha, Safina wanatosha. Yani leo ni asimio, mwaka huu ni asimio. Raila Odinga ko juu kabisa, ko juu. Praise God tunataka Raila. Raila Odinga ko juu kabisa, ko juu. Praise God tunataka Raila. Raila Odinga ko juu kabisa, praise God tunataka Raila. Raila Odinga ko juu kabisa, juu sana, praise God tunataka Raila. Endeleo na Odinga. Tunasikia, sikia, sema, sikia story za Raila Odinga. Sikia, sema, sikia, tunasikia, sikia story za Raila Odinga. Sikia, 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 sikia story za Raila Odinga. Raila Odinga tosha, tosha. Sikia maendeleo yale Raila ameleta, alisaidia kuleta multiparty Kenya. Baba anaweza, ndio kwanza kupiga visadi Kenya. Baba anaweza, alijenga nyumba za Hiras Kibera. Baba anaweza, alijenga nyumba za Hiras Majengo. Baba anaweza, aliinjinia Thika Super Highway. Baba anaweza, African Union pia kuna sifa. 2007 alimaliza machafuko Kenya. Raila baba Kenya, baba Kia Foundation ndio analeta. Raila baba Kenya, baba Kia Foundation ndio analeta. Baba Kia Foundation ndio analeta. Raila Odinga ko juu kabisa, ko juu. Praise God tunataka Raila. Raila Odinga ko juu kabisa, ko juu. Praise God tunataka Raila. Raila Odinga ko juu kabisa, praise God tunataka Raila. Raila Odinga ko juu kabisa, praise God tunataka Raila. Anasema Raila Odinga tosha. Asante sana. Asante sana. Tumpigie makofi mazuri. Huyu ni mtoto wa hapa Kamukunji, kutoka hapa Isili, na unaona sera ya Azimio ya kukuza talanta. Thank you Your Excellency. Thank you Your Excellency sir. Thank you Your Excellency. Basi niombe kwa heshima na taadhi makuu nimkaribishe mbunge wetu hapa Kamukunji ambaye vile vile ni candidate wa Azimio, Mheshimiwa Yusuf Hassan Abdi. Mheshimiwa Yusuf. Amjambo. Nairobi oye. Nairobi oye. Kamukunji oye. Raila oye. Inaweza gatuzi kwetu. Mkombozi wetu. Miaka mitano ni yako we baba. Ulete mifano Nairobi Mombasa. Tuko tayari na baba tusonge mbele. Tuko tayari Azimio lifike kilele. Tuko tayari na baba tusonge mbele. Tuko tayari Azimio.
Orengo, Kalonzo Musyoka, Junet Mohamed. Hapa sisi Kamkunji na Nairobi tutadeliver. Lazima Nairobi ibadilike na tuna governor wetu Igathe Polycarp Igabe, mtu ambaye ni tofauti kuliko hao wote wengine, ambaye atabadilisha sura ya Nairobi. Kwa hivyo mnawakaribisha, nionyesheni kwa mkono, mnawakaribisha, nionyesheni kwa mkono, tunawakaribisha hao wageni wetu. Na sasa nataka kumuita Bwana Aladwa ambaye ni chairman wa ODM. Nairobi oye! Nairobi oye! Sasa tutakimbiza program. Naomba oda hapa kidogo. Wale mko hapa tupee oda. Sasa nataka baba ajue tuko Nairobi. Beba vifu, weka mkono kila mtu. Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Kwa haraka nataka kila mjumbe atakuja hapa, ataje MCS wake, na unakaa chini kama una jambo utasema. Nitaanza na Embakasi North, Mheshimiwa Wangoro. Mheshimiwa Wangoro, kwa haraka unataja watu wako. Mheshimiwa Wangoro. Beko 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 beko. Aya, Nairobi eh? Nairobi ya. Inawezekana. Azimio. Mimi naitwa Wangoro Mwangi kutoka Embakasi North. Nyinyi mnajua tumekuwa na baba kuanzia mwanzo mpaka saa hii. Nataka tushikane mkono. Hakuna kiti ya Nairobi itaenda saidi ile ingine. Sisi tumeapa ya kwamba tuko kwa Azimio na baba the faith. Niko na MCA watano pare Embakasi North. Tuko na Wanyoike Dadora Phase 1. Tuko na Kariobangi North anaitwa Nyoike. Tuko na Phase 2 anaitwa Matara. Na tuko na Phase 5 anaitwa Dan Oria. Asanteni. Thank you. Nairobi hoi! Nairobi hoi! Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Jane. Mimi ndio MP candidate wa Embakasi North. Na vijana nasema hivi, raundi hii tusikubali kudanganywa, kwa sababu mwingine anasema mkinichagua nitafanya hivi na hivi. Kwa nini hakufanya hizo miaka kumi ambaye amekuwa deputy president? Na mimi tena nasema tuchague baba Raila Amolo Odinga, na Embakasi North ni Madam Jane. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwago Starehe. Beko beko beko. Nairobi oye! Nairobi oye! Azimio! Azimio! Nairobi tunasema rada ni rao. Rada ni? Na form ni Azimio, si ndio? Mimi naitwa Amos Mwago Maina. Na mimi na incoming MP Starehe constituency. Tuko pamoja. Starehe tumesema mbogi zote za wajanja tuko Azimio, si ndio? Pale Starehe niko na ward 6 na niko na ward ya Pangani yenye nasimamiwa na Stanley Kimure. Mnamjua? Pale Nairobi CBD tuko na Daniel Gengi Moturi. Mnamjua? Pale Nairobi South tuko na John Irongo. Mnamjua? Pale Landimawe tuko na Calvin Sokoth, gaucho mwenyewe, ghetto president. Mnamtambua? Ngara pale tuko na Joseph Kiogora Kimathi. Mnamtambua? Na pale kwetu Ziwani Kariokoo tuna mrembo wetu Millicent Mugadi Wamboi. Tuko pamoja. Radani? Wow. Radani? Poa. Mheshimiwa Luoch Madhari. Wakati Mheshimiwa Luoch anakuja, Mheshimiwa Aladwa uniruhusu nitangaze, wote mliosimama nyuma ya jukwaa lazima tuondoke. Asante. Haya, Nairobi oye! Wacha nione jeshi ya Raila Amolo Odinga. Wacha tuone jeshi ya Raila. Asante sana. Mimi naishwa Anthony Aluach. Sisi
tumesimama Madhare Kigangari, tumeshikana na Jubilee yote, tumeshikana na structure yao jumba kachini mlango kubwa. Tuko na Patricia Mudeu wa Jubilee, yuko katika Wazimio. Huyu ndio Patricia Mudeu. Tuko na Gay Ward, tuko na Rexon Otieno Gay Ward. Katika Huruma Ward tuko na Peter Owera, katika Huruma Ward. Katika mlango kubwa tuko na daktari anaitwa Wilfred Odalo, ndio yule. Katika ward ya hospital tuko na Milenya, nominated MCA, pia tuko naye pamoja. Mimi niko na jambo moja kabisa. Wakati Raila na Uhuru walishikana wakasema wanataka kuleta BBI, watu wa Ruto walisema hii ni njia ya kugawana vyeo. Leo hii unaona wameandika agreement, Wetangula wapate 30% na Mudavadi awe prime minister. Njia peke yake ya Kenya kuwa na rotational president is to elect Raila Amolo Odinga. Ndio watu wa Turukana, watu wa Kwale, watu wa kila mahali waweze kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana. Waka juu! Fire! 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 Sana mmenikubali bila kupinga. Nimekuja na baba. Pulo pulo. Wapi nduri ya Raila Amolo Odinga wewe? Wapi nduri ya Bahati wewe? Vijana tumeamua this time rais ni Raila Amolo. Na kwa sababu mimi sijakuja kampeni, najua Madhare nishashinda. Vijana, wapi nduru ya vijana wewe? Asante sana. Mheshimiwa Dennis Waweru. Dennis Waweru. Kwa nini kesho? Dada ni rao. Aya, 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 vijana ye. Vijana. Vijana ye. Vijana. Sisi watu wa Dagoretti tuko tumesema rais wetu ni Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Hadi tumesema ni nani? Raila Amolo Odinga. Na tumesema wakati huu tunataka kupatia baba 70+1 asubuhi na mapema. Mimi tumetembea na baba zamani. Mnakumbuka tulikuwa Kibra na tukamenyana na huyu jamaa na tukashinda yeye. Tunataka kumwambia wakati huu tutashinda yeye asubuhi na mapema. Nikiwa nimekuja leo niko na MCA watano. MCA wa kwanza anaitwa John Mushuka kutoka Riruta. Nina MCA mwingine wa Azimio anaitwa Cyrus Mugo kutoka Kando. Mwingine MCA tuko na yeye ni Mushende kutoka Odhiru. Na pia tuko na Wariara kutoka Mutoine. Nafanya mambo Kinodhia kutoka Waidhaka. Na sisi wote watu wa Dagoretti South tunasema Raila Amolo Odinga. Kwisha maneno. Mheshimiwa Mawadhe Embakasi South. Mheshimiwa Mawadhe. Wanairobi yae! Wanairobi yae! Sisi tunajua mtu mmoja tu, Raila Amolo Odinga. Nisaidieni! Raila Amolo Odinga. Sawa? Mnasikia? Kuna wimbo tuko tunaimbaga. Onge na mababo Senego. Onge na mababo Senego. Onge na mababo Senego. Onge na mababo Senego. Onge na mababo Semulo. Baba yangu Raila Amolo Odinga. Tunasema hivi. Mimi naitwa Mawadhe Musili Mawadhe,
MP Embakasi South Constituency. Na tunasema hivi nikiwa kutoka kwa chama cha Wiper. Baba yetu, kura yetu yote tarehe 9 mwezi wa 8 kuni kwa Raila Amolo Odinga. Sawa? Baba, hapa Nairobi shida yetu kubwa, wakaje Nairobi wote, shida yetu kubwa ni maji. Shida yetu namba 2, ajira ya vijana. Raila amesema nyinyi vijana wote mko hapa within 100 days ataandika, atapitisha kauli moja kwenye bunge ndiposa kila kijana apewe pesa ya kukampeni ya kufanya biashara. Sawa? Asanteni sana. Mungu anawapenda. Siwezi kutoka hapa bila kusema ya kwamba party leader wangu Kalonzo Musyoka amesema ya kwamba sisi na baba tunatembea pamoja tarehe 9 mwezi wa 10 mwezi wa 8 kura kwa baba Raila Amolo Odinga. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Orero Kibra, Kibra bedroom ya baba. Nairobi yeye. Wacha tuone watu wa baba na mkono, mkono baba, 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 baba. Haya. Sisi ni watu wa Kibra 01. Kule bedroom na bedrock. Tuko na MCAs hapa. Line 7 tuko na Ayot. Lindi tuko na Jera. Woodli tuko na Mwangi. Alafu pia tuko waire hivyo. Na leo tumekuja hapa juu ya baba peke yake. Hatuna memgi. Tunasema baba the fifth, the fifth. Wangapi wanasema baba the fifth? Baba the fifth. Baba the fifth. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenje, Mwenje Mark Embakasi West. Kamukunji oe! Mimi naitwa Mark Moraidi Mwenje na nimetoka kule Embakasi West. Na ile kitu sisi tumesema Embakasi West form ni baba aende State House. Na tunataka kusema hivi, hapa Nairobi tunafagia viti zote, tutachukua viti zote. Ni wangapi wanaungana na mimi? Baba anaenda State House. Baba anaenda State House. Baba anaenda State House. Asanteni sana, tutarudi tena. Oh, niko na ma MCA. Niko na ma MCA wangu. Umoja. Niko na Apology 2 Kariobangi South. Tuko na Mbatia. Molem, tuko na Benson Mwangi. Lakini tuko na umoja tu Shadi pale, Shadrack Machanze, na umoja wan tuko na Charles Gwenje. Nadhani yako mahali tu hapa. Asanteni sana. Asante sana. Mheshimiwa Beatrice Elachi Dagoretti North. Sema azimio, nipatie inawezekana Nairobi. Azimio, azimio, patia mimi salamu ya baba the fifth, baba the fifth, baba the fifth. Sisi your excellency baba the fifth kule Dagoretti North tunasema ya kwamba azimio iko locked. Na tumetembea na wangwana kutoka huko Dagoretti North. Mungwana wa kwanza anaitwa Moses Ogeto Kilimani Ward. Mungwana wa pili anaitwa Robert Alai Keleleshwa Ward. Mungwana wa tatu anaitwa Mwalimu Sakwa Gatina Ward. Mungwana wa nne anaitwa Clarence Munga Kabiro Ward. Mungwana wa mwisho ni mama kule Kawangware Ward anaitwa Eunice Murdoni. Na sisi tunasema hivi leo Nairobi tunaanza safari ya kuona baba akichukua inchi, akirudisha inchi kwa mikono ya wananchi. Tunaona baba akichukua inchi, akileberetu wananchi
uchumi. Tunaona baba leo umeshikilia kina mama, na sisi kina mama tutatembea na wewe safari hii. Tunaambia Mwenyezi Mungu angalia baba the fifth, na sisi wote tunasema we are safe in the hands of baba. Asante. Ruaraka TJ Kajwang. TJ Kajwang. Aya, aya. Twende kazi, twende kazi Nairobi. Twende kazi Nairobi. Nairobi fire. Nairobi fire. Nairobi rarua. Rarua. Ndio hiyo. It is TJ CJ, the people's chief justice. Deputy President, we are putting you on notice. Angalia Nairobi, we are putting you on notice. We will defeat you. Through the sea we will defeat you. Over the land we will defeat you. On the air we will defeat you. It is not about if, but it is when the elections are called. Kisumu madongo dongo miwinjo. Aya. Wacha, wacha nilete MCS. Ya kwanza. Oscar Lore. Madare North. Abela Tito. Utali. Geoffrey Majiwa. Baba Dogo. Oh, Victor Odieno Akaringo. Lakisama Mataj Akamubimba Akamatakwei, the newest kid on the block. Pale pale Korogocho. Nairobi fire. Nairobi fire. Kule nyuma fire. Mheshimiwa Masiga Kuya. Masiga Kuya. Kasarani. Asanteni Baba the Fifth. Na ninaona kila mtu wako hapa mpaka kutoka Mount Kenya. Our Lady, Iron Lady, Mother Karua. Sinio Azimio. Azimio. Kasarani tunasema sisi hatutapangwa, sinio. Niko na wabunge wangu watano kutoka Rwai, Jiro, Mweki, Klesiti, Kasarani na Klesiti. Kasarani ya! Kasarani ya! Kwa hivyo kwa leo, tunasema, Kasarani tulipatia uhuru, the highest, 95,000, sinio? Katika hizi kura za Nairobi, ile itakupatia mingi kabisa ni Kasarani na Roysambu ya Wakenya. Tulipatia uhuru 95,000. Kwa saa hii Kasarani iko over 200,000 registered voters. Kwa hivyo kutoka Kasarani kwa Madhe ama Mokoro ama mama, tunasema ni Azimio. Baba tumeti, takupatia kura. Asante. Asante, Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Anachukua, anaweka kwa Le General Dangote. Anachukua, anaweka kwa Le Grand Mbao. Anachukua, anaweka kwa. Aya, tuonyeshe love for Papa. Tuone nani wanasema Baba Raila Amolo Odinga. Asante. Hii ni kuonyesha kwamba Baba Nairobi iko locked. Inaonyesha upendo mkubwa kwa Baba, sindio? Na sisi viongozi wa Nairobi tunaonyesha Baba ya kwamba
Nairobi sisi tunailindia, sisi tumepanga Nairobi, baba afanye kazi mahali pengine, akikuja nyumbani anakuja nyumbani, sindio? Sawa sawa. Wangapi wanakubali tuseme Nairobi iko chini anda ya baba? Sawa. Tuonyeshe mpaka huko nyuma. Asante sana. Wacha ni introduce my MCS Kangemi. Tuko na Hamisi Malea. Mountain View tuko na Daktari Morris Ocheng. Kitusuru tuko na Alvin Balabala. Parklands tuko na Sunday. Na Karura tuko na Duo. Mimi timu Wanyonyi nimekubali, nimeruti Westlands. Watu wa Westlands munionyeshe tuko pamoja. Asante, Mungu awabariki. Asante mheshimiwa timu. Sasa naita mheshimiwa Babu Owino. Anachukua, anaweka kwa Lujine hata mbote. Anachukua, anaweka kwa Lugomba. Anachukua, anaweka kwa Boso. Haya, haya, haya. Haya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Kabla niongee kidogo, ningechukua hii nafasi kuintroduce MCS wa Embakasi East Constituency. Wa kwanza wa Mihango Ward tuko na mheshimiwa Kados ambaye pia ako hapa. Huyo ni captain wa Miangu. Tuko na mheshimiwa Patrick Karani kutoka kule Utawala. Tuko na mheshimiwa Nyantika kutoka kule Embakasi Ward. Tuko na mheshimiwa David Magoba kutoka kule Lower Savannah Ward. Na pia tuko na mheshimiwa Stazo Omungala kutoka Upper Savannah Ward. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, wa mama mwe. Kwani wewe ni mama unafanya mwe? Sasa jambo la kwanza kwa wana Nairobi, siasa ya Nairobi imeanza leo. Nairobi ndio capital city ya Kenya. Nairobi ndio iko na 2.5 million voters. Na Nairobi ndio itapigia baba kura impeleke kule State House. Wana Nairobi nawaelezea, msikubali mwizi kukuja hapa Nairobi. Kuanzia leo lazima mlock Nairobi. Kuanzia leo upuzi haiwezi letwa Nairobi. Yule kuku wa shambani haezi kuja hapa kuwika hapa mjini. Ninawaambia watu wa Nairobi, kama ni maji baba ndiye ataleta. Kama ni kazi baba ndiye ataleta. Kama ni maneno ya barabara baba ndiye ataleta. Therefore, we would rather beg for forgiveness than ask for permission. We will never ask for permission to deal with Ruto in Nairobi. We will never ask for permission to put Baba in State House. We will never ask for permission to get jobs for these youth, women, and the men in this Nairobi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Grace, wana Kenya, Makadara. Kwa Nairobi Kwa Nairobi ya Mko Gangari. Kwa majina naitwa Grace Omondi, nasimama MP Makadara. Tuwe Gangari. Asanteni. Namuwe Gangari Baba the Fifth State House. Nawa asanteni. Asante sana. Mheshimiwa Bitis Kwamboka, seneta wetu Bitis Kwamboka. Anachukua, anaweka kwa General Dangote. Anachukua, anaweka kwa Nairobi. Nairobi fire. Nairobi fire. Huyu ndiye Kwamboka aka Mama Koroga. Sisi kama jamii ya Wakisi Nairobi tunasema abu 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 abu
Mheshimiwa Jalango Langata. Anachukua, anaweka kwa le général Dambodi. Anachukua, anaweka kwa le grand bar. Anachukua, anaweka kwa Bosse Yambuka. Anachukua, anaweka kwa Jeshi ya Baba, Jeshi ya Baba, Jeshi ya Baba, Jeshi ya Baba. Mimi ndio MP wa baba akiwa upande wa Karen, si ndio? Na Langata tumeshaamua, si ndio? Ni Raila Amolo Odinga. Wapi jeshi ya baba kwanza? Jeshi ya baba! Wacha ni introduce my MCA wangu kutoka South C, tuko na Abbas Khalif. Tukitoka apande upande wa Nairobi West tuko na Rex Omole. Tuko na Jared Akama pale Mugomoini. Tuko na Tatuo mwenyewe Oyugi upande wa Hiras. Na tuko na Namberia upande wa Karen. Sisi tumeshamua kuwa tutapisha baba hapa Nairobi, si ndio? Inua, inua Biblia, inua, inua Biblia. Sema, mimi Raila Amolo Odinga na hapa ya kwamba mtatumikia Kenya. Akisema hivyo mimi tayari nimekufa. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Sami Embakasi Central. Embakasi Central. Unasikia? Nairobi hoi. Jezi ya baba namna gani? Azimio. Ah, kwa majina naitwa Samuel Nganga Mwangi. Kutoka Embakasi Central. Na Embakasi Central tuko na wabunge wa kaunti watano. Niko na Johnny Kamau pale Komarok. Niko na Swale Jeroge pale Matopeni. Niko na John Kanyore Kayole North. Patrick Guju Kayole Central. Na niko na Collins Ogenga Kayole South. Na kitu tunasema Embakasi Central tuko ndani ya Azimio. Tunataka kuona baba ameingia ndani ya State House. Wacha nione kura ya Raila Amolo Odinga. Wacha nione kura ya Raila Amolo Odinga. Asanteni sana. Roy Sambu, Mheshimiwa Rutere kwa niaba ya mjumbe wako. Roy Sambu, mpishe huyo. Mpishe tafadhali. Mpishe huyo. Halo, halo. Vijana poa! Vijana poa! Leo tuko na fourth. Anapeana nafasi ndio fifth aingie afanye kazi, au sio? Nairobi leo imesimama sawa sawa. Habari vijana Tibet! Vijana Tibet! Haya, leo sisi tumetoka Loisambo. Mimi ni MCA wa Loisambo Ward. Na tuko na ma MCA wengine wamebaki nyumba. Tuko na mheshimiwa wa Ihenya, tuko na mheshimiwa Madhenge kutoka Githurai, tuko na Gatuna kutoka Kahawa West, tuko na mheshimiwa Komo kutoka Kahawa, Kamau kutoka Zimmerman, na mwishowe mimi ni wa Loisambo. Leo tumko na ijiri moja ya kwamba Loisambo ilikuwa gome ya Jubilee. Jubilee na Azimio imekuwa kitu moja. Sasa zile kura mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa mpata 100,000 zote zimekuwa tumeleta kwa baba. Pande ya kwetu Nyeri nimesikia mwizi amepatiwa deputy president leo. Basi sisi itakuwa ni mteremko hapa kwetu. Asante sana. Nataka kuleta gavana mtarajiwa wa Kisii mbuga Dagoret North, mheshimiwa Simba Arati. Leo ni leo. Inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nairobi hoe. Nairobi hoe. Nairobi fire. Mimi naitwa Simba Arati, mbunge wa Dagoret North, lakini mgombeaji wa kiti cha ugavana kule Kisii. Nataka niseme mambo mawili peke yake. Leo ni huzuni kubwa Kenya mzima, ambapo wezi wawili wamekuwa mmoja rais, mmoja mwingine
deputy wake. Nyinyi wa Kenya watukufu, mtakubali wezi watuongoze? Hebu nione mkikataa. Hapa Nairobi, mimi kama generali mmoja wa baba Raila Amolo Odinga nimekwenda nyumbani, lakini mkitaka msaada mimi niko tayari kupeana. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana Mama County Esther Pasaris. Asante seneta mtarajiwa ambaye pia ni katibu mkuu wa chama cha ODM, Mheshimiwa Yemi Sifuna. Asante sana DJ. Nairobi oye. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi kama katibu wako mkuu najivunia sana safari ambayo tumetembea kama chama. Leo hii tumefika hapa na viongozi hawa wote wanakuunga mkono. Sisi hapa Nairobi, watu wa Nairobi wamekubali ujumbe wako baba. Lakini kuna mambo wanataka chini ya miezi mbili utufanyie baba. Maisha imekuwa ngumu sana hapa Nairobi baba. Maisha imetulemea hapa baba, na nitakupa mfano. Baba, maisha imetukalia kwa sababu ushuru imekuwa mingi sana. Ukinunua token ya stima baba, unakuta kitu imeandikwa hapo fuel levy. Ukinunua hiyo fuel ama mafuta, unakuta road development levy. Ukinunua chai, unakuta siyo anaita tourism development levy. Kila mahali levy, levy, levy. Na ndio maana hata sasa vijana wa Nairobi tumekuwa nini? Wa levy. Tunataka baba ukiingia, executive order yako ya kwanza iwe ya kushukisha gharama ya chakula, iwe ya kushukisha gharama ya mafuta. Baba, tunataka kuishi tukijua kwamba unatuongoza. Jambo la pili baba, walitudanganya hawa jamaa wa UDA ati kazi ya kwanza watafanya haitakuwa kubadilisha katiba, ati itakuwa kubadilisha uchumi. Leo hii tunaambiwa siku 14 ya serikali mbaya ya UDA ati kitu ya kwanza wanafanya ni kubadilisha katiba walete prime minister. Nataka kumuuliza Ruto, ulisema utabadilisha mfumo wa uchumi kwanza. Kwa hiyo siku 14 utakuwa umetatua shida za uchumi ndio uingie kwa katiba? Atakuwa umetatua kweli? Na baba, sisi tunaangalia kikosi ambayo uko hapa nayo. Hawa watu sisi tunawaamini baba. Mmoja wao awe naibu wako. Tusiwe kama wale jamaa wengine, mwizi ameenda kutafuta paguzi. Sasa ticket ni mwizi na paguzi. Mwizi na paguzi. Kama mulifikilia Ruto anaweza kumaliza hii inchi peke yake, sasa we imagine wakiwa wawili na Rigathi. Hii inchi itakuliwa mpaka iishe. Na mimi nashangaa hii mtu anaitwa Rigathi Gachagua atafanya kazi saa ngapi, na tunamhitaji kotini kila siku ajibu mashtaka ya wizi ya pesa ya wananchi. Atafanya kazi saa ngapi? Kwa hivyo baba, sisi tunataka utupatie
hapa deputy president, si ni kweli? Atangaze asitangaze? Atangaze asitangaze? Wangapi wanasema baba atangaze leo? Leo tunataka kusikia hapa Kamkunji. Asanteni sana, Mungu awabariki. Katibu mkuu na seneta mtarajiwa kaunti ya Nairobi. Thank you very much. Asante sana Deputy Governor Kaloki. Professor. Kazi endele, tuchape kazi tusonge mbele. Kazi endele, tuchape kazi tusonge mbele. Kazi endele. Asanteni sana wa Nairobi. Your Excellency, kwa ufupi sana, mimi tu nasema tumekuzanyika hapa 85 wards. Tumekuja hapa kama 17 constituencies. Kwa sababu sisi tumekuja kwa wingi, kwa sababu tunakupenda. Na tunajua ile kazi umefanya hapa Kenya ni kazi mingi sana. Tukiongea mambo ya katiba, mambo ya maendeleo, baba umefanya. Na ndio sababu tunasema the next president anaitwa Raila Amolo Odinga. Anaitwa nani? Na mimi nasema tutakusasua support, tutasimama na wewe wa Nairobi tukiwa hapo. Kwa jina ni Professor Philip Kaloki, incoming deputy governor. Asanteni sana. Thank you. Asante sana. Sasa ni wakati wangu wa kumuita gavana mtarajiwa Polycarp Igabe. Bwana asifiwe. Asalamu alaykum. Basi na itangazwe kutoka hapa Nairobi kwamba Nairobi imeamua ni Raila Amolo Odinga. Kwa mikono tuonyeshe tafadhali. Na Kenya, jambo la pili, baba ashikilie taifa la Kenya, kijana Igathe ashikilie Nairobi. Nani watasema ni hivyo? Asante sana. Na la mwisho, na la mwisho, nitume salamu kwa watu wote mlima Kenya. Na nyinyi watu wa Nairobi, munikubalishe niongee na Wasapere na nichangamshe baba na wimbo moja ambaye inasema hivi: woke nae yandware amedane te adoma iwithane tie matare ngarari mashoka nagia dudurere amaetani amakarere ya mehamwe matawitana merula koune kuogokena. So baba, sisi tunataka Nairobi tutengeze, makatelo waondoke na Kanjo isiwasumbue. Wangapi wanasumbuliwa na Kanjo? Basi mwisho kusumbuliwa na Kanjo ni hapa. Sina mengi. Mungu wetu awabariki. Azimio, azimio, inawezekana. Azimio, azimio. Asanteni sana. Asante sana. Yusuf, kuja utaje ma MCS wako haraka. Asahau kutaja ma MCS. Asante, asante chairman. Nataka kuwajulisha ma MCA wa Kamkunji ili mjue mkienda nyumbani. Kwa hivyo kwanza kabisa namuona huyo ni Kados, isli North, Nixo, isli South, Idi, Pumwani, Doris, Kanairo, California. Nani mwingine amebaki? Hao, na Fuad, Fuad wa isli North. Hawa ndio watu wetu ambao tutawachagua tarehe 9 mwezi wa Agosti. Asanteni sana. Asanti sana. Makadara, tuko na Kimemia, Kimemia Arambe Ward, Kimemia Soni Arambe Ward, Emotok Makongeni Ward, yuko hapo. Tuko na Emapet Viwandani Ward, tuko na Sancho Maringo Ward, Sancho Maringo Ward. Asanti sana. Kwa niaba ya chama chetu na watu Azimio, wangapi wanasema baba ndio rais wa tano wa Kenya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu? Sisi tumesema nataka kuunga mheshimiwa babu mkono vile amesema. Nairobi
lazima itakuwa locked. Na kama itakuwa locked, baba, lazima tumpigie kura. Na sisi tumesema hakuna mtu mwoga hapa Nairobi. Ruto ajue Nairobi ni Azimio. Nataka Ruto ajue Nairobi ni Azimio. Azimio, Azimio. Asante sana kwa wakati huu. Ndachukua nafasi ya kipekee kumuita Secretary General wa Azimio Party, Mheshimiwa Junet Mohamed, aendelee kutoka hapo. Asante, Mungu abariki. Nairobi oye! Nairobi oye! Nairobi oye! Oye, mimi nauliza, Ruto anasema anataka kuwa rais ya Kenya. Anaweza fanya rally kama hii Nairobi? Anaweza fanya rally kama hii Nairobi? Anaweza fanya rally kama hii Nairobi? Jambo la pili, Kenya haiwezi kuongozwa na wezi wawili. Mnakubali wezi wawili? Ruto ni mwizi, Gachagua ni mwizi. Ati Ruto, ati president ni mwizi na deputy yake ni mwizi. Mnaweza kubali hiyo? Na mwizi ni nani? Na mwizi ni nani? Sasa nataka kutambua, kuna candidates ya na Kenya hapa, ya Mheshimiwa Karua. Kuna Parklands Ward anaitwa Salma. Kuna Mugomoini Ward anaitwa Judy. Kuna Mwiki Ward anaitwa Juan. Na Kilimani Ward anaitwa Jefferson. Nairobi oye! Nairobi oye! Sasa nataka nilete mzee wa kazi. Mzee wa? Anaitwa mzee Atuoli. Wapi Atuoli? Wapi Atuoli? Boss. Watu wa Nairobi mpo? Watu wa Nairobi mpo? Nyinyi na Azimio? Mtulie kidogo. The fifth president. The fifth president. Peter, Honorable Peter Kenneth. Honorable Peter Kenneth. The fifth president. In 1963, I was 14 years old. Nilikuwa niko miaka 14. Tukielekea kupata uhuru. Nikikaa na baba yangu my uncle here anaitwa marehemu Israel Mtoka hapa Shauri Moyo, mkutano wa mwaka wa 63, mwaka wa 63, kama mzee Jomo Kenyatta ameketi, marehemu Tom Mboya ameketi, marehemu Kishuru ameketi, J.D. Otiende ameketi, Mbiwa Koinange ameketi, ndio tuliona hii umati wa KANU ulioleta uhuru. Hii ni ishara tosha ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga is the fifth president of the Republic of Kenya. What were press, you can bear me a witness. I have said time and again that on 9th of August, the victor, the winner of the elections shall is mandatory, shall be Raila Amolo Odinga. Na ndiye atatengeneza uchumi wenu, na ndiye atafanya kila kitu. Na mimi naomba Mheshimiwa Raila, leo tupatie deputy yako. Leo tupatie. Leo tupatie. Na Mungu akulinde. Asante. Aya, Nairobi oye! Nairobi oye! Anayefuata ni
vice chair ya Jubilee anaitwa David Murage. Wapi nduri ya Murage? Mana. Wewe baba anatupeleka Canaan ama namna gani? Cheza Jerusalema. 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 Mosmos. Aya, vijana. Aya, wachani tusikizane. Mimi tunafanya na Junet. Mimi ndio vice chairman ya Jubilee. Sawa sawa. Ukiniona hapa mnaona nani? Mnaona nani? Aya, twende tusiende. Mimi leo nashukuru Mungu. Ile mambo niliona leo ilikuwa ni kama watu wameenda kwa matanga, na tukapewa waizi wangapi? Tumepewa waizi wangapi? Moja akue president na mwingine akue namba ngapi? Na mnawajua, tunaita Alibaba na waizi 40. Mnawajua? Mtawapatia hii serikali ya Jacom. Nasikia wanasema watapeana 50-50, ati wamama 50% na wanaume 50%. Hii ya Jacom tutatetea wanaume 30%, wamama 30%, vijana 30%. Sawasawa? Hey? Sawasawa. Wacha niwaulize na tuambiane ukweli. Hii Nairobi ni ya baba na Uhuru. Kweli urongo? Ama umeaisikia mahali unauziwa musiki? Umeaisikia musiki? Lakini siiko Gedheri. Siiko Kamongo. Siiko Mwolio. Wapi umesikia unauziwa musiki? Hiyo haiwezekani. Tuende kazi. Sisi tumeamua, na mimi ndio nilisema ya kwamba mujitayarishe kwa rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, the Mandela moment. Mnakumbuka hiyo? The Mandela nini? The Mandela moment. Na ninakubaliana na bwana Tuoli, baba atangaze ama asitangaze? Atangaze asitangaze? Aya, asante sana. Sasa nataka kumwalika waziri ambaye alikuwa ya maji, ambaye alikuwa amesimama gavana ya Nyandarua, anaitwa Cecily Kariuki. Mheshimiwa, karibu. Na nimesema kila familia Nairobi nionyesheni, Nairobi nionyesheni, baba the fifth, wa mama wote wa nguvu wako nyuma yako, na ni boss, ndiposa tuko hapa. Kura yote ya wavijana wetu ni yako pala Nyandarua, Nakuru, maeneo ya Mlima Kenya. Kura ni yako. Ni kweli Nyandarua, munanisikia? Ni kweli? Ndio mulisema niambie baba nikifika Nairobi, nionyesheni kura ya baba, ndio nikirudi Nyandarua niseme imejaa, imejaa,
imejaa. Kwa hivyo tujipange to lock Nairobi, na niwashukuru viongozi na wakaaji wa Nairobi kusema ya kwamba tumejiamini wakati huu Baba the Fifth ndio tutampeleka State House mwezi wa Agosti. Nionyesheni. Asante. Haya, nataka kumwalika Kabando wa Kabando kuja wasalimie mheshimiwa wa zamani wa Mkuruweni. Asante sana Junet Mohamed. Mimi niko na mambo matatu tu. La kwanza, rafiki yangu mzalendo shujaa Raila Amolo Odinga, umetoka safari mrefu sana na kazi nyingi umefanya na sacrifice kubwa umefanya. Sisi ambao tunakujua, tunakuelewa na tumeona yale mambo ambayo yako kando ya wale ambao wako upande ule mwingine, tunakuhakishia kwamba we come in clean hearts, we shall give you total support, na tunakuwa hindi tutatumia mali yetu, nguvu zetu na ushawishi wetu kuhakikisha rais wa tano ni Raila Amolo. La pili, Your Excellency sir, it is now a historic moment for this journey that started at Kamukoji many years ago to be completed. Na atakayekamilisha safari hiyo sharti awe ni mzalendo, mwenye uhakika na mwenye uwezo, mwenye ujuzi na mwenye kujitolea kikamilifu. Na kwa hivyo ni kuuliza kwa kuomba kwamba Raila Amolo Odinga tumuunge mkono, na mimi kama mzaliwa wa kutoka Nyeri nasema sisi tutakuunga mkono kwa sababu na sahili. La mwisho, Raila, wa Kenya wanakojea na wanakojea siku ya leo utangaze deputy president wako ni yupi, na sisi kutoka na Kikenya tunakuunga mkono. Uko na wanaume na akina mama, uzidi uendelee mbele. Raila tosha, Martha Karua tosha. Aya, Nairobi oye! Mheshimiwa Milo Gesa Gesa, dakika moja, Milo Gesa Gesa. Vijana, vijana, mimi niko tu na neno moja. Baba Raila Amolo Odinga, leo tumeona wale wamechagua their deputy. Nani mwizi? Baba, please make sure you give us somebody with a reform agenda. Na tafadhali baba, sisi kama wamama tumeahidiwa kwa muda mrefu sana. Let it be a woman. Let it be a woman in Jesus' name. Aya, mheshimiwa Lilian Gogo, Lilian Gogo wa Rangwe. Asante sana baba. Nairobi oye! Nimeona Nairobi imeiva. Baba, Kenya inakutegemea saa hizi. Kenya inakutazama kama mbunge mama wa kutoka kule Homa Bay. Homa Bay ni county ya Lasapa baba. Homa Bay ndio ulichukua Lasapa na ukaenda kukula Biblia ya kwanza. Baba, Biblia ya pili
mpatie makamu wa rais mumama. Haya, James Onyango Koyo, mheshimiwa Moroni. Nairobi oye! Nairobi oye! Mnionyeshe mapendo kwa baba, baba juu. Baba juu. Nimetoka Moroni, nilitumwa nikuje nichunguze baba ana wafuasi kabila gani au namna gani hapa Nairobi. Leo tumehangaishwa wabunge wa Jubilee, wabunge wa UDA walikaa wakapiga kura wakachagua mtu anaitwa Kindiki, lakini kagunduliwa ana bilioni moja kwa account. Ndio sasa kama hana pesa, jina yake ikatolewa ikawekwa Rigathi Gachagua. Azibio hai. Aya, huyu ni Profesa Ojienda, senator wa Kisumu. Nionyesheni kura za baba, kura za baba, kura za baba, kura za baba, kura za baba. Nairobi oye! Kitu kimoja, mimi naomba baba akiingia aanze na mambo ya BBI ili tutengeneze rasilimali yenye chini. Asante sana. Aya, dakika moja, kiongozi wa mama wa ODM yuko hapa, mheshimiwa Seth. Thank you, Nairobi. Mimi jina langu, Your Excellency, ninaitwa Beth Siengo kutoka Kitui County. Mimi ni kiongozi ya kina mama. Niko na ujumbe moja siku ya leo, kwa sababu ninajua baba anapenda wa mama, anawajali. Ninaomba Deputy President ya kuwe mama, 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 mama. Asante. Haya, mheshimiwa Waihenya maliko mechelewa. Jazuru wa utie! Jazuru wa utie! Huyu ni Waihenya wa Dirago kutoka Roisabu, na tumesema nyuto ya kupiga ufisadi ni baba. Tiga ya kupomoa upolaji wa mali ya umma ni baba. Na tutampatia kula zetu. Jazuru ya utie! Vijana tidim, vijana tiela. Ikisema inawezekana, mnasema baba the fit. Inawezekana? Inawezekana? Jamaa, rada ni rao. Mambo za wagondi tumekata. Baba anatupeleka mbele. Inawezekana? Sawa. Asante. Sasa Nairobi oye. Sasa nataka kumwalika Governor wa Makueni County. Anaitwa Profesa Kivutha Kibwana. Nairobi oye! Vijana oye! Baba oye! Baba, vijana walinitoa kule wakanilete hapa, na hakuna kitu yangu hata ilichukuliwa. Hawa vijana ni wazuri. Ningekuwa mahali pengine, ningekuwa nimepoteza vitu. Baba, kama watu wa Makueni tunakusupport, watu wa Ukambani tunakusupport, na tunajua kwamba miaka ya 90 hapa Kamkunji wewe ulisaidia kuleta second liberation, na sasa tunajua utaleta third liberation pamoja na sisi. Inawezekana? Inawezekana? Mwisho, magavana, tunataka kukusaidia kwa ugatuzi. Over 30 governors are with you. Na kitu cha mwisho cha kukuomba, we want two people uwa mabadiliko, uwa wa mageuzi. Asanteni. Haya, Nairobi oye! Sasa kabla tujienda kwa kipindi nyingine, nataka kualika mama wa nguvu wa Nairobi, anaitwa Rachel Chavez. Mheshimiwa Chavez yuko hapa. Kura za baba ndio zimejaa hapa, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka kuwaomba kura za baba. Nawaomba kura za baba
mmeona hapa Nairobi, na maomba roho safi msupport kutoka MCA mpaka governor, kwa sababu mnajua Nairobi bila kiti ya governor hakuna kitu Nairobi tutapata. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko na kura ya baba, tuko na kura ya timu yote ya Nairobi. Asanteni sana, Mungu abariki. Haya, nataka DJ ukae chonjo kwa kumalizia Nairobi. Nataka kusema hivi, mimi leo nimejuta sana. Kama ningejua watu kama aina ya Rigathi naweza chaguliwa kama deputy president ya Kenya, hata mimi ningesimama tu deputy president. Nimejuta sana, sikudanganyi. Jambo la pili, wewe fikiria nchi ya Kenya, ati Ruto amekuwa president na kitu imemfanyikia, na sasa Rigathi ndio anakuwa president baada hiyo. Inawezekana mtu chafu kama ile anaweza ongoza Kenya? Anaweza ongoza Kenya? Mimi nataka kusema hivi, tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Raila Amolo. Sasa wangapi wanataka kusikia sauti ya baba? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Wangapi wanataka kusikia sauti ya baba? Nione kwa mkono. Sasa DJ, weka Luero ni Luero. Ni wakati wa baba sasa. Tunataka baba aje. Azungumze na wote Nairobi. Kamkunji oye, wamama oye, Nairobi oye. Hey, hey. Hello. Wahenga walisema ati nyota mwema kuonekana, nyota nzuri onekana asubuhi, sio? Tumerudi hapa tena Kamkunji. Tumerudi leo kuzindua kirasmi kampeni ya hapa Nairobi City. Mmeona tumekuja hapa na ma MCA, ma MPs, women rep, seneta na gavana ya mji wa Nairobi. Vijana, vijana hapa, hapana piga kelele. Tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni. Tulieni. Hello. Hello. Nataka vijana muwe kimya kabisa hapa. Tuko na maneno muhimu siku ya leo. Siku ya leo tunataka maneno itoke hapa Nairobi, niende kwa pembe zote ya Jamhuri ya Kenya. Na kwamba Wakenya wamechoka. Wakenya wanataka mabadiliko. Miezi mitatu iliyopita nilitangaza kuanzishwa kwa harakati ya ukombozi wa tatu wa taifa la Kenya.
nilisema ukombozi ya kwanza ilileta uhuru ikafukuza wazungu kutoka hapa. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ya uchumi, the economic liberation of Kenya. Na ni ya vijana na kina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono? Anaye macho na anaye macho na anasikia na hii Nairobi ilikuwa inaitwa the green city in the sun. Sasa imebadilika, inaitwa the green, inaitwa the city in the shit. Tunataka kurudisha Nairobi pale iliyokuwa mwaka wa 63 hapa hapa Kamkunji. Kulisimama hapa Wakenya mashuhuri kabisa. Kulikuwa hapa Mzee Kenyatta. Hapa kulikuwa Jaramogi Oginga Odinga. Kulikuwa James Gichuru. Kulikuwa Njoroge Mungai. Kulikuwa Thomas Joseph Mboya. Hapa kulikuwa na bwana Paul Ngei. Walisimama hapa wakitangaza uhuru. Mkutano ya mwisho kabla ya uhuru kupatikana ilifanyika hapa hapa Kamkunji. Na walikuwa nasema tunataka kushika hatamu ya utawala ili tupigane na maadui matatu makubwa ya watu wetu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa baada ya miaka 58 wale maadui bado wamo na wako na nguvu zaidi, ama sivyo? Hapa Nairobi unakuta hapa watu wanahangaika, vijana hapa wamejaa na hawana kazi, wale kina mama wana shida, watu wa jua kali wanahangaishwa hapa, mabarabara hapa zimejaa na mahandaki mahandaki, maji ni shida katika mji wa Nairobi, takataka imejaa kila mahali, zinanuka Nairobi hii, kodi ya nyumba ni juu kabisa kwa wale. Halo, halo, bei ya chakula iko juu, bei ya unga, bei ya mafuta taa, bei ya stima, hata nauli ya abiria kusafiri Nairobi hii iko juu sana, mshahara iko chini, yale yote ni shida. Ukienda mji wa Kigali kule Rwanda, ama hapa Rwanda tu, bwana Paul Kagame ameshafisha Kigali, utafikiri wewe huko Ulaya. Ukiwa hapa hapo Kigali, kila mahali iko safi, mabarabara hakuna mashimo, na maji iko kila mahali, kuna maua yamepandwa kila mahali, hakuna takataka, watu ni wangwana. Hata Wakenya hapa tunaweza kufanya haya. Sasa kwa upande wa ajira, juzi niliongea juu ya mambo ya kashfa ya wafanyakazi wa jua kali. Wafanyakazi wa jua kali wana shida kabisa hapa. Kwanza wanachukuliwa ati watu ambaye hawana masomo, kwa sababu hawana certificate. Sasa wao hawezi kupata kandarasi direct. Mbwanyanya ndiye anapewa hiyo kandarasi. Alafu anakuja sasa na subcontract mtu wa jua kali. Jamaa amefundishwa kazi,
anajua kazi ya ufundi, mwingine anajua kazi ya kupiga vyuma na kuundaunda, mwingine anajua kazi ya welding, mwingine anajua kazi ya mechanic, anajua kazi ya electrician, mwingine ni mseremala, mwingine anajua kuzeeka manyumba na ile vigae vigae, lakini hawezi kupawa kandarasi direct ati yeye hana certificate. Tumesema tutaleta mfumo unaitwa recognition of prior learning RPL. Kama wewe umeshajua kazi vizuri, hata wewe ni fundi ya cherehani, utapata certificate, na hiyo that certificate shall be recognizable na will be able to get contract direct from the government bila kupitia kwa hawa mabwanyenye. Niko hapa na majina ya viongozi wa jua kali wa hapa. Joseph Kisoro ndio hapa, aje hapa. Rescos James Maura Kamkunji jua kali. Jamin Marande Shauri Moyo. Paulo Tieno Ziwani jua kali. Patricia Kilonzo Onyango Bondo. John Kiari. Hawa ni viongozi wa jua kali hapa eneo hii ya Kamkunji. Hawa ndio mimi naongea juu yao. Hawa ni watu mimi natetea, na mimi naambia kama tukishika tamu ya utawala ndani ya siku 100 mambo yao yatabadilika. Nani haya jua kali hoye? Jua kali hoye! Leo ni siku ya historia, maana ndio siku wanajua kali wameamua kutembea na serikali ya baba, maana hapa ndio shida zetu zitakuwa zitashughulikiwa. Baba ameongea lugha ya jua kali. Tangu tupate uhuru hatujapata kiongozi ameongea lugha ya jua kali vile baba juzi aliongea kuhusu jua kali. Kwa hivyo mkiangalia pale munaona mabango za jua kali kijaa hapa mahali popote. Jua kali wamekuja kwa fujo na wameamua Nairobi tumeanza mwendo mpya mpaka baba ingie ikulu. Asanteni sana. Haya. Chairman ya Kamkunji yako hapa. Halo. Habari zenu wana jua kali wote. Sasa mimi sitasema mengi. Ni kusema tu tunaomba baba. Fifth president. Jua kali yetu tulipatiwa mwaka wa 85 na Rais Mustafa Moi. Arafu tuko watu, tulikuwa watu 350. Saa hii tuko watu 10,000. Tunataka tupanuliwe kidogo sababu watu ni wengi. Ndio watu wakisoma wanaenda kwa kaunti zile zingine. Asanteni. Hello. Hello. Hiyo ni moja mambo ya watu wa jua kali. Tutaangalia vizuri. Pili, tumesema ati watoto wetu wote, kila mtoto ambaye amezaliwa katika Jamhuri ya Kenya, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary kuelekea secondary kuendea tertiary mpaka chuo kikuu. Na akimaliza masomo atapata kazi wa maana pale, anaweza kupata ajira mzuri, apate mshahara mzuri ya kuimarisha hali yake ya kimaisha na kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Nataka kusukuma wheelbarrow. Mekataa wilbaro? Wangapi mekataa wilbaro nione kwa mkono?
wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tutaanza hazina mpya pale ambapo naweza kukopa pesa na kuanzisha biashara yako na ulipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Munaunga mkono? Munaunga mkono? Haya yote itakuwa na vijana na kina mama yote. Kwa upande ya ajira, hatutaki watu wetu wazidi kukuwa na shida hapo hapo katika barabara. Tumesema vile vile kwa upande ya matibabu, unakuta watu wengi wanahangaika, maana yake hawana pesa ya matibabu. Saa nyingine unajaribu kwenda kwa hospitali mpaka utoe deposit ndio uingie ndani. Mwingine ameandikiwa dawa na daktari, hana pesa ya kununua dawa. Mwingine ameenda kwa hospitali kwa wodi, ameshikwa teke ndani ya wodi, ati mpaka ilipe sijui milioni ngapi ndio aachiliwe huru. Na kila siku gharama inapanda. Sio? Saa nyingine mtu ameenda kule, ametibiwa, amekufa huko, maiti imetekwa nyara ndani ya mchwari. Mpaka zii lipe milioni ngapi ndio maiti waachiliwe huru. Hiyo ni ungwana. Hiyo ni ungwana. Suluhisho linaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care ni Baba Care itahakikisha ya kwamba kila Mkenya, watoto, kina mama, vijana, wazee, wote wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali tuwalipia. Ili kiwa kama wako wagonjwa, wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumelewana vizuri? Tumelewana vizuri? Sasa kwa upande lingine, tumesema tutajenga viwanda vingine ambayo itatoa ajira mingi sana. Jana nilisema Mombasa, tutaweka SEZ. Ingine Lamu. Ingine kule Kisumu. Na hapo ingine hapa chini Naivasha. Kwa upande ingine tutasaidia wakulima. Lakini sasa hapa kuna wale wa Kenya ambao wako na shida mingi zaidi ya kiuchumi. Wale ambao hawana mapato yoyote. Hoe hahe. Hawinde. Sio kwa chaguo lao, lakini kwa sababu ya hali ya maisha. Inaitwa the poorest of the poor. Katika nchi zingine kama kule Marekani, kule bara ya Ulaya, hata huko Egypt, kule Brazili, hata kule Namibia, iko mpango inaitwa Social Protection Program. Mpango ya kusaidia maskini. Tutaanzisha mpango hiyo hapa Kenya, Social Protection Program hapa Kenya. Na jamii ambayo hawana mapato yoyote, watapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Hello? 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 Kuna wale wa mama. Wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Simini wajua hawa? Si wako? Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Mwingine alikuwa ameoana na mtu lakini wamekosana, ndoa imekuwa mbaya, talaka. Mwingine alidanganywa na kijana,
nakupenda sana, nitakuoa. Lakini sasa tunaendelea kufanya kazi. Umefanya kazi, mimba imetokea, kijana ametoroka. Sasa huyo mama anahangaika na watoto, mtoto. Hao mama wanapata shida mingi zaidi kwa maisha, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Wanasema ati baba anadanganya watu, hakuna pesa. Mimi nasema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka mitano. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Najua yale mianya pale ambayo hawa mabanyenye, hawa wafadhili, hawa wezi pale, hawa wanapenya penyaka naye na kuingia kwa zina yenu na kuiba pesa zenu. Mtaziba hizo mianya zote, mtakuwa na pesa ya kutosha kwa hii mpango hii ya kusaidia maskini. Hawa kimo chao chiko motoni, mnaelewa vizuri. Ile serikali ambayo tunataka kuunda ni serikali ambayo itakuwa ni safi, italinda mali yenu. Hakuna mtu ambaye atakuwa na uwezo ya kuweza kuiba pesa ya raia. Tutahakikisha kwamba wale wezi wote maskani yao ni Kamiti, Shimulatewa, Manyani na Naivasha. Ili nidhamu irudi kwa taifa letu. Tumesema kama wewe ni mtumishi wa umma, unafanya kazi kwa serikali, fanya kazi kwa serikali, hapana fanya biashara. Ukitaka kufanya biashara, ondoka kwa serikali kwenda fanya biashara. Kukaa ndani ya serikali huendi huko, ati wewe unataka kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri na mshahara ya serikali. Kama wewe ni mtumishi wa umma, unataka kuwa tajiri mpaka uibe pesa ya serikali. Kwa hivyo si haya yote hatutafanya. Siku ile mkaona mimi nikisimama kule kwa jukwaa nikiimba Biblia, nasema mimi Raila Amolo Odinga mutahesabu. Halo, halo, mutahesabu siku 100 kuanzia siku hiyo ya Biblia, the first 100 days of Burma's government. Hivi karibuni nitatangaza yale hatua ambayo tutachukua. Na nimesema kila familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana. Hello. Hello. Huyo kijana mnaimba jina yake, yeye hajui. Yeye alikuwa ni mtu wa mkono wa Nyayo. Tutamfundisha yeye ile mafunzo ambaye nashinda yale tulimfundisha Nyayo. Tunataka hiyo uchaguzi ikikwisha,
aende kabisa, rudi kwa nyumbani kabisa. Serikali mahali pote. Yeye ni kijana ambaye hana adabu. Anafikiri aliye ana ujuzi mwingi zaidi. Atajua mambo ya hasla, hasla. Atajua dynasty. Dynasty gani? Dynasty anaweza kwenda kwa jela miaka 9. Wakati nilikuwa ndani ya jela, si alikuwa na wanyanya matipi ya mama yake. Jogola shamba tuweka mjini. Atuweka mjini. Tutamwambia hii Nairobi ina watu yake. Nairobi ina wenyewe. Sisi ndio wa Nairobi. Nataka nyinyi muonyeshe yeye mgeni Nairobi. Mtamuonyesha? Mtamuonyesha? Onyeshe mimi kwa mkono kama mtamuonyesha. Hello. Hello. Nina mawakee askari hapa. Wapi gade? Wapi? Wapi? Ali. Sifuna. Njoni hapa. Unaona hawa? Wanajeshi wangu hapa. Mnaona hawa? Mnaona hawa? Eh? Mnaona haja hawa wanne hapa? Hawa ni majamidari yangu hapa Nairobi. Nairobi tunataka kuanzia governor na naibu wake, women rep na senator, yote ya Azimio. Sawa? Alafu niko pale nyuma yao na wajumbe 17. Nataka 17 juu ya 17. Na niko na MCS 85, 85/85. Mimi nataka hapa ya Azimio. Mtanipatia? Mtanipatia? Nione kwa mkono mzuri, eh? Huyo Professor Kaloki huyo. Huyo ni professor huyo mnaona. Ametoka Marekani leo leo. Kutoka kule Texas. Huyu gani ni a special financial expert katika taifa letu huyu. Alikuwa amewekwa hapa na mwendazimu mwingine. Yeye akawaacha mwendazimu akarudi. A clean man huyu huyu huyu. Unamwona huyu jamaa? Huyu esa pasari huyu mama. Edwin Sifuna, kijana kama nyinyi. Sawa sawa. Eh? Wanaweza kurudi chini. Rudi chini. Sasa karibuni. Sasa match itaanza sasa. Timu hili ya Tanga Tanga itacheza na timu ya Azimio. Sawa sawa. Mbona Tanga Tanga wale? Simeona Tanga Tanga pale. Wanaongozwa na Ruto, sio? Arab Mashamba. Na nimeona mwingine. Arab ile kaburini ya kaburini ile, unajua? Kuna kaburini, unajua? Na mwingine ambaye yule ndiye mizi wa dhahabu, unajua?
Unajua? Tumeona pale Weta, tumeona Musalia, tumeona Mutua, tumeona Gachagua, tumeona Kingi. Tumeona Kingi huko. Simeona hiyo timu hiyo. Sinaona wanaingia kwa kiwanja. Timu ile ya Azimio iko hapo. Simeona chama cha nyingine hapo. Umeona Papa Zakibwana hapo. Umeona Martha Karua hapo. Sabina Shege iko hapo. Tumeona hiyo timu Peter Kenneth. Hiyo timu inakuja, sio? Captain yao ni baba. Sawa sawa. Lakini hiyo mechi nitacheza siku ingine. Nimeona referee Bwana Chebukati anakuja pale na linesman wake. Lakini wanaazimio wanatashwishi kabisa na yeye. Manake yeye amekuwa anapeana penalty ambaye haina sio halali. Sasa atachungwa kwa makini sana. Sasa nataka nilete nyinyi hapa mbele yenu timu baba. Moja nianze na Obi Tarus. Ndio hapa huyo Balozi Tarus kutoka Nandi. Azimio! Azimio! Nina furaha sana kuungana na baba leo kama moja ya wananchi ya Kenya kutoka kule Nandi, nikitaka mabadiliko na mageuzi katika Kenya. Hiyo timu ingine ni ya matapeli na hii timu ni ya mageuzi. Munataka matapeli ama munataka mageuzi? Munataka mageuzi? Yote yawezekana. Asanteni sana. Asante sana. Sasa ukiruka pale Madam Sabina Chege. Nairobi hai! Nairobi hai! Baba anaweza mahawezi. Baba anaweza mahawezi. Form ni baba wakati huu. Vijana mko na baba. Hebu nione kura za baba Raila Amolo Odinga. Vijana hai. Mumesikiza baba hapa ametuambia yeye ndio ataangalia maslahi yetu, sawa? Mimi nataka kuomba kwa heshima. Mulinde mjue Nairobi ni yenu. Na Nairobi ni ya baba. Na baba ni mmoja ambaye ni Raila Amolo. Nyinyi mnataka baba wa kabo. Walituambia ati wao ni watu wa mama mboga na watu wa bodaboda. Niwaulize, Weta ndio mama mboga? Weta ndio mama mboga? Ehe. Hao ni kina nani? Hao ni kina nani? Hao ni kina nani? So muniambie, in whose hands is Kenya safe? In whose hands is Kenya safe? Basi mimi naomba tarehe 9 mwezi wa 8, si nyinyi ni jeshi la baba, muamke asubuhi na mapema ndio tuseme the 5th PO Box State House. PO Box, PO Box. Wacha nione wale walipeleka baba State House. Nawapenda bure. Tuchunge kura za baba na wale wengine tuambie tunawaona. Mungu awabariki sana. Sasa naleta Mama Martha Karua. Onyesha kura
kwa wanyonge, kwa kila mtu. Hiyo mipango haiwezekani bila kuchunga rasio mali ya Kenya. Na ile timu ni moja peke yake, farasi ni moja. Ile timu iko na kiongozi mzalendo, anaweza kuchunga mali yetu. Ni timu Azimio ikiongozwa na baba Raila Amolo Odinga. Hakuna timu ingine. Na muelewe, nchi yetu imo hatarini. Nchi yetu imo hatarini. Mukichagua watu hawaeleweki, tutaanguka kwa shimo, hatutaweza kutoka kande hii. Kwa hivyo lazima tuchague timu ya ukweli, timu inaoaminika, na hiyo timu ni ile inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka. Okay. Asanteni sana. Tunaendana chochote kila mwezi utapata shilingi 6000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi ya maana, sio kazi ya kumkuma vilbaro. Yani leo ni Azimio. Raila Odinga anatosha, Mbuga Safina wanatosha. Yani leo ni Azimio. Hello. Hello. Hawa ndio wajumbe candidates yetu. George Aladwa, Yusuf Hassan Kankunji, Musili Mawadhi, Masi Gakuya. Masi. Dennis Waweru, Anthony Oluoch. Wana Wangoro. Babu Owino. Jen Wangoi. TJ Kajwang. Samuel Mwangi. Beatrice Elachi. Tim Wanyonyi. Mark Mwenje. Amos Mwago. Matthew. Kama jina yako imetajwa ukae ukae chini, ukae chini. Jalango. Haya, where are you? Just go back. Raila Odinga anatosha, Mbuga Safina wanatosha. Yani leo ni Azimio. Mwaka huu ni Azimio. Raila Odinga anatosha, Mbuga Safina wanatosha. Watu ya Kanairo oe. Baba anatosha ama hatoshi? Baba anatosha, hatoshi?
Aya, mnionyeshe jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niseme hivi, baba akichaguliwa tarehe 9, baba atajenga taifa. Wale wengine watabomoa, watabomoa. Baba akichaguliwa tarehe 9, yeye atapambana na ufisadi. Wale wengine wako ndani ya ufisadi. Baba akichaguliwa tarehe 9, niseme hivi, baba ataona bei ya chakula imekuja chini. Tuko pamoja? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura zote ziende kwa Raila Amolo. Ala, mimi nataka kusikia vizuri. Tarehe 9 kura zote ziende kwa Raila Amolo. Asanteni, Mungu awabariki. Mama Charity Gilu. Charity Kaluki Gilu. Thank you, thank you. Wenye Nairobi ya mjambo. Nisalimie kwa hewa, nisalimie. Yangu ni machache. Uwanja huu ni wa historia. Na tuko hapa kufanya historia. Historia ile tunafanya hapa ni kuulete viongozi ambao tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ndio wataongoza Kenya kwa vyema sana. Ili wakigawa mali ya Kenya, kila mmoja wenu atapata. Ndivyo tunasema tumetembea na Raila Amolo Odinga. Mutampatia kura. Mutampatia kura ya Raila. Tuonyeshe na mkono, tuonyeshe. Mheshimiwa Raila, vijana hao wanahitaji kazi. Vijana hao wanahitaji kuishi vizuri. Wanahitaji chakula. Ingia tarehe 9 na uwapatie wa vijana kazi. Tutasaidia. Asante sana. Mungu awabariki. Hello. Tabitha. Tabitha Mutero. Ni candidate ya wiper kule Kasarani. Grace Mondi, Makadara constituency na Kenya. Hello. Hello. Wali na uliza nitangaze running mate yangu, sio? Hello. Nimeangalia hali ya anga. Funga hiyo muziki bwana. Hello. Hello. Nimeangalia hali ya anga. Na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KCC, nitatangaza. Sawa sawa. Asanteni sana. Saa tano kesho kule KICC nitatangaza. Vijana, nataka muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Mko nayo? Yaani bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Basi tarehe 9 mwezi wa 8, baba kama mrejeshi mkuu atatoa amri alfajiri. Sawa? Atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire,
Yanafaa. Little.
amani na uhuru. Leo ni leo, raha inawezekana na ustawi. Leo ni leo, inawezekana, inawezekana. Inawezekana.